Tutoke maeneo hayo tuelekee katika kaunti ya Garissa kule ambako ni siku 11 katika mwezi mtukufu wa Ramadhana, na wenyeji katika eneo la Modogashe kaunti ya Garissa wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa maji. Visima vingi vimekauka kwa sababu ya kiangazi kirefu katika sehemu hizo. Mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf amezuru mji huo na kuandaa taarifa ifuatayo. Kwa miaka mingi eneo hili la Modogashe limekuwa na tatizo la maji. Siku nenda siku rudi, miaka nenda miaka rudi. Wakazi wa sehemu hii wamekuwa wakizungumzia swala hili kuanzia serikali ya hapo awali na hata serikali ya kaunti ya sasa. Na baadhi ya tatizo ambalo wanapitia na wamekuwa wakiishi nayo ni visima hivi. Mtazamaji, visima hivi ni visima ambavyo vimeweza kuchimbwa na mkono ya wakazi wa sehemu hii. Wamekuwa wamelalamikia idara husika, wameelezea tatizo hili idara husika, lakini hadi sasa malalamishi yao yamesalia tu kama samaki ama kama machozi ya samaki baharini. Hakuna anayesikiza. Kila wanasiasa wanapofika katika sehemu hii huwa mara nyingi kitu cha kwanza wanapigia nao kampeni ama kitu cha kwanza ambao wanaelezea wakaazi wa sehemu hii ya Modogashe ni kwamba tatizo la maji litakwisha pindi tu watakapochukua hatamu ya uongozi. Lakini hata hivyo hilo halikufanyika. Unavyoona wakaazi wa sehemu hii kwa sasa wanaendelea na shughuli ya kuchimba na kuchota maji katika sehemu hii. Wanategemea mara nyingi laga ambayo unaiona katika sehemu hii, na bila shaka wanaiomba serikali, wanaiomba yeyote ambaye ana moyo wa huruma kuwafikia eneo hili la Modogashe angalau waweze kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani bila bugdha. Hii Modogashe iko ukame zaidi. Ukame yake ni meji, iko watu ngapi wanakufa ndani ya kizime. Ni watu sasa hii anaanza kuhama mpaka waje. Tunaenda break straight. Unasikia? Season sika unyesha. Haba sio ina bande yake. Anyesha. Alafu watu paka jana, paka juzi, paka leo anahama panda waje. Wacha mali. Watu anaishi hapo hapo. Ndani ya Modogashe. Jana na leo subuhi anaanza kukufata mali. Anahama kabisa hii ndani ya town hii. Sababu gani? Sababu hapo hakuna maji. Kisima hata ukipata lazima muende na watu wanne, mmoja ingie ndani, mwingine asimame katikati, yule mwingine asimame hapa juu, mwingine aweke maji. Kama hamwezi enda wanne, utarudi na ile karata ambayo umeenda naye. Hata sijazaliwa, siku ile walikuwa nasema Modogashe haina maji. Hata mimi mwenyewe sijazaliwa. Paka sasa ile ukame ya maji jaisha. Na sasa hivi mimi naelekea 30 na mpaka sasa maji yakuja. Lakini tunaomba Mungu kila usiku na mchana, tunaomba Mungu Mwenyezi Mungu atupe mvua. Hakuna pale nyingine watu wanategemeaga ni hii laga tu peke yake. Mwandasan, hii laga peke yake. Kama mvua haijanyesha hakuna maji. Mimi nataka niwaulize swali. Yes. Wale wanasiasa wanapokuja, yes, wakati wa campaign. Yes. Huwa hamuelezi shida. Mtu kama Ali Bunou alikuwa ametuambia in the next 1 month nikipata kiti Modogashe kila mtu atakunywa maji. Na leo ndio tuko anamaliza. Na hakuna hata dalili. Like was the MP, like was the MCA. Everybody, mtu akikuja ku campaign hapa, the first thing anakuja ku campaign ni maji. Anasema mimi nikipata hii kiti in the first 2 months I'll make sure nitaleta maji. Na wakiingia ni hivyo. Na wakiingia mtu amegauka na uwezi ona mara nyingine. Kuna mchina fulani, mchina mmoja alisema hizi maji tunaweza chimpa hole bore na hizi maji ingie na watu wakunywe maji wakiwa na mfereji. Sasa ile pesa mpiso kipatia mtu mmoja tenda, hiyo mtu ndio anakula hiyo pesa. Lawama inaelekezwa kwa viongozi, hasa gavana wa sehemu hii ambaye ameahidi kwamba atawapa maji wakazi wa sehemu hii. Pia mbunge hajasazwa, na wakazi wanasema kwamba mara nyingi wamekuwa na mikutano tofauti lakini hilo halikufanyika. Cha kusikitisha zaidi ni kwamba kila kibuyu au kila jerken wengi wanavyosema katika sehemu hii inagharimu takriban shilingi 50. Itabidi wengi wajitose kwa sababu wanahitaji maji na maji ni uhai.
Bila shaka maji ni uhai na ndio tatizo ambalo linalowasibu wenyeji Modogashe katika kaunti ya Garissa. Mtazamaji, tunapumua tu kidogo lakini nitarudi baadaye. Tuendelee na taarifa zaidi ambazo tumekuandalia kwenye mbiu ya KTN. Endelea kuwa nasi.